pamoja nami about the church. Kuhusu kanisa. But he wants lakini anataka you to pay 14,000 at the gate. Wewe ulipe shilingi 14,000 mlangoni. Woi woi woi. Woi woi woi. How about the orphans? Na je kuhusu mayatima? Woi woi woi. Woi woi woi. How about the students who have just graduated from university and have no fare? Na je kuhusu wanafunzi ambao wamehitimu tu kutoka chuo kikuu na hawana nauli? How about the people in the slums? Na je kuhusu watu walio katika mitaa? That God, huyo Mungu, he has only spoken to you that you may admit the rich people. Amekuzungumzia kwamba ukawazungumzie watu matajiri. Do you understand the stain? Je, unaelewa hilo doa? The big stain on the church. Hilo doa kubwa kwenye kanisa. And that is what I've been going all over the earth cleaning up. Na hiyo ndio nimekuwa nikienda kote kote ulimwenguni nikisafisha. The stain. Hilo doa. Of the gospel that came from the west. Ya injili iliyotoka magharibi. And came. Na ikakuja. And adulterated the blood. Na ikatia unajisi damu. And began to sell the cross. Na ikaanza kuuza msalaba. At market price. Kwa bei ya sokoni. Ah. Ah. That if you pay me ya kwamba ikiwa utanilipa 15,000 shillings. Shilingi 15,000. They run on TV. Wanapitisha katika runinga. They run some M-Pesa lines. Wanapitisha tu nambari za M-Pesa. This is money for paying money. Hii ni ya kulipa pesa. And they say, na wanasema, if you send your money here, ikiwa utatuma pesa zako hapa, I will give you a prophetic word. Nitakupatia neno lako la kiunabii. Eh? Ah. Who has bewitched the church? Ni nani aliyeroga kanisa? Nani ameroga kanisa? Nani ameroga kanisa? Who has bewitched the church? Nani ameroga kanisa? How can she do that? Je, inawezaje kufanya hivyo? How can you even go there and pay? Je, hata wewe unawezaje kwenda pale na kulipa? The love of money. Upendo wa pesa. Is the biggest curse in the church today. Ndio laana kubwa kabisa kwa kanisa leo hii. That is the reason the Lord sent me. Hiyo ndio sababu Bwana kanituma. To the church. Kwa kanisa. To tell them. Kuwaambia. Look, tazama, the coming Messiah. Masihi ajaye. Prepare the way. Andaeni njia. Go back to righteousness. Rudini kwa uhaki. And holiness. Na utakatifu. And repentance. Na toba. Oh, I have only 5 minutes. Niko tu na dakika tano. Really 5 minutes. Dakika tano kweli. Nisikize. If you look at the other stain, ikiwa utaangalia doa lingine, that is on the church, ambalo liko kwa kanisa, that is related to the first stain, ambalo lahusiana na doa la kwanza, it is called, linaitwa, sexual immorality in the church, dhambi ya ngono na uasherati kanisani, and that's why, na hiyo ndio sababu, you find that women dress, unapata kwamba wanawake wanavalia, in a short skirt, katika sketi fupi, and they take Vaseline, na wanachukua Vaseline, and they smear their legs. Na wanapaka miguuni pao. And they stand at the altar. Na wanasimama kwa madhabahu. Up there. Mkule juu. And they worship like this. Na wanaabudu namna hii. That the men. Ya kwamba wanaume. May lust at them. Wawatamani. And no pastor. Na hakuna mchungaji. Is rebuking them. Anawakemea. Hoi. Hey. Hoi. Hey. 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 Oh yes, dio. Oh yes, dio. Oh yes, dio. Oh yes, dio. And no pastor. Na hakuna mchungaji. Is rebuking that. Anawakemea. There is a problem. Kuna shida. There is a problem. Kuna shida. There is a problem in the house. Kunayo shida katika nyumba. I have come with a broom. Nimekuja na kifagio. I am sweeping. Ninafagia. Sweeping. Ninafagia. Sweeping the house. Nikifagia nyumba. The house of my father.